tendeke vyema. Kuna wengine wamekata tamaa, wanahitaji tuatie moyo. Kuna wengine wamerudi nyuma, wanahitaji tuagange mioyo yao. Tena unafanyaje? Kuna sehemu tu kuwakilishe, tumwakilishe Mungu, sio kutuwakilishe. Umeelewa? Sio utuwakilishe, tukuwakilishe sisi, tukuwakilishe Mungu. Ah, tuna amini Mungu. Anamara. Soma basi, inua ilo daftari. Inua kwenye mic. Tunaamini Mungu, umetuita kwa sababu maalumu. Maana kupitia huduma hii, unahitaji wengine wapone. Maana kupitia huduma hii, unahitaji wengine wafunguliwe. Tuna amini Mungu.